ni ora maigua ugwikira ha. Hello. Hello. Hamjambo nyote mkopoa. Mkopoa. Asante sana. Mimi nawashukuru sana sana sana. Nimesema asante kabisa. Happy birthday. Thank you kwa kutukumbuka. Shukrani sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde na bado tuko pamoja. Moko ni na bia chako. Ah ni moko ni na bandos. Eh? Ah. Happy moi mno and God bless you na leo na mno made kudirika na thank you. Ba koria weko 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 weko. Thank you. All right. Thank you so much. Happy birthday. All right, we can have us continue. We have another presentation going on. Yes, yes. Makofi wajio waya makofi. Ladies and gentlemen, our next presentation is by Hope Wambui.